Mnara uliojaa vitambuzi juu ya mwavuli kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaopima hewa ya ukai inayotolewa kutoka kwenye msitu wa pili kwa ukubwa duniani wa kitropiki. Ukizunguka nchi kadhaa za Afrika ya Kati, msitu wa mvua wa bonde la Kongo unachukua eneo kubwa na ni nyumbani kwa aina mbalimbali za viumbe. Lakini kuna wasiwasi unaongezeka juu ya mustakabali wa msitu unaochukuliwa kuwa muhimu kwa uchukuaji wa hewa ya ukaa, huku wakataji miti na wakulima wakisonga zaidi ndani ya msitu huo. Wanasayansi katika hifadhi ya mazingira ya Yangabi katika jimbo la Chopo nchini DRC wanasoma nafasi ya msitu wa mvua katika mabadiliko ya hali ya hewa, somo ambalo halikuzingatiwa sana hadi hivi majuzi. Ukiwa na urefu wa mita 55, mnara wa kupima hewa ya ukaa ulikuja mtandaoni mwaka 2020 katika hifadhi nyororo ya hekta 250,000 sawa na hekali 620,000. Yangabi alisifika kwa utafiti wa kilimo cha kitropiki wakati wa ukoloni wa Ubelgiji. Thomas Sibreti, ambaye anaendesha mradi wa kupima hewa ya ukaa wa Congo Frax, alisema kuwa minara ya Frax ni ya kawaida duniani kote. Kwa kweli misitu ya bonde la Congo hutenga zaidi kwa kila eneo na kwa mwaka ikilinganishwa na Amazon. Lakini tunapochukua eneo lote, Amazon bado inachukua zaidi kuhusiana na eneo hilo. Lakini pia tunaweza kuona kwamba baada ya muda Amazon inapungua zaidi na zaidi, ambapo bonde la Kongo liko imara lakini linaanza kupungua. Takribani tani bilioni 30 za kaboni zimehifadhiwa katika bonde la Kongo, watafiti walikadiria katika utafiti wa Nature mwaka 2016. Idadi hiyo ni takribani sawa na miaka mitatu ya utoaji wa hewa chafu duniani. Sibreti anasema muda zaidi unahitajika ili kupata hitimisho la uhakika kutoka kwa data iliyokusanywa na mnara wa umeme wa DRC. Lakini jambo moja ni la uhakika, msitu wa mvua hufuata gesi joto zaidi kuliko inavyotoa. Paolo Seruti, mkuu wa kituo cha operesheni za utafiti wa misitu ya kimataifa nchini Kongo, alisema hii ni habari njema. Oh, le problème c'est qu'on commence à avoir des preuves que l'Amazonie devient plutôt une. Tumeanza kuona ushahidi kwamba Amazon inazidi kuwa mtoaji, na hivyo juhudi nyingi za wanasayansi na watafiti zinalenga bonde la Kongo na haswa DRC ambayo ina hekta milioni 160 za msitu, ambayo bado iko hali ambayo ina uwezo wa kuchukua na kuchangia katika vita hii dhidi ya mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini Seruti alionya kuwa kilimo cha kufyeka na kuchoma kinaleta tishio fulani kwa mustakabali wa msitu wa mvua, na kusema kuwa hekta nusu milioni za misitu zilipotea mwaka jana. Huku idadi ya watu nchini DRC ya takribani watu milioni 100 ikitarajiwa kuongezeka, wengi wana wasiwasi kuwa msitu uko katika tishio kubwa. Kuna juhudi za kusaidia wakulima katika ukanda wa mbali na maskini ili kujikimu wakati wa kudumisha mazingira. Watu wengine wanaamini kwamba mnara wa Frax unaiba oksijeni kwa mfano, au kwamba ni utangulizi wa ugawaji wa ardhi. Kituo chenye makao yake makuu nchini Indonesia cha utafiti wa misitu wa kimataifa kinasema kwamba upinzani dhidi ya skimu unaweza kushinda kupitia kuongeza ufahamu. Donc l'exploitation du bois pour unyonyaji wa nishati ya kuni, kutengeneza kuni na kilimo kwa sababu ya shinikizo la idadi ya watu, ni sababu kuu zinazosababisha uharibifu wa misitu. Kwa hivyo, mradi wa CIFOR, yani kituo cha utafiti wa misitu wa kimataifa, unafanya kazi katika mwelekeo huu ili kupunguza sababu zake kuu mbili tatu, ikiwa kama vile unyonyaji wa mbao na ukataji miti. Diu Mercy Asman, mkurugenzi wa taasisi ya kitaifa ya utafiti wa kilimo nchini DRC, alikubali, lakini anasema kuna haja ya kuwa na ufadhili zaidi kwa wenyeji ambao wameona faida ndogo kutoka kwa fedha zilizoahidiwa kulinda msitu wa mvua. Kila community, jumuiya ya wenyeji inahitaji kuwa na shughuli mbadala, shughuli zinazopunguza shinikizo kwenye msitu. Lakini mifumo ya jumuiya ya kimataifa bado ni ya kinadharia sana. Kuna taratibu ndefu sana za kupata fedha za carbon. Jumuiya ya wenyeji inahitaji kuwa na shughuli mbadala, shughuli zinazopunguza shinikizo kwenye msitu. Lakini mifumo ya jumuiya ya kimataifa bado ni ya nadharia sana. Kuna taratibu ndefu sana za kupata fedha za carbon. Asumani alionyesha kama mfano wa mpango wa dola milioni 500 kulinda msitu wa mvua wa bonde la Kongo uliotiwa saini na Rais Felix Tshisekedi na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson huko Glasgow mwaka jana. Donc on pense aujourd'hui que kwa hiyo leo tunafikiri kwamba
ni nchi zinazochafua mazingira pekee ndizo zinazopata utajiri zaidi kwa gharama ya nchi ambazo zinafanya jitihada za kuleta utulivu wa hali ya hewa, kurejesha hali ya hewa hadi nyuzi joto 1.5. Asia Gamba, Mwanzo TV.